Thank you.
Basi ungempigia wewe bajaji ili tuweze kuona. Hivi anachukulia simple eh? Sio kama anachukulia simple ili tuweze kuona kwenda kwa mama na nani. Hebu sikiliza. Mbona? Tena unisikilize vizuri. Mimi hapa sichukuli kawaida. Simu imefikaje kwa huyu? Nataka majibu tu, sitaki kitu kingine. Yaani ni mwenyewe ninachoshangaa ni kwamba simu imefikaje kwa huyu. Hebu jeshimu. Shemeji, nakuheshimu sana. Sana tu. Wewe unje simu yako imefikaje kwangu? Unaniuliza mimi tena? Wewe si ndo umenipa simu yako niandike namba zangu wewe? Mimi nimekupa wewe simu. Shoga yangu. Naona kabisa huyu anataka kutuharibia ushoga wetu. Naona kabisa hapa. Wewe ndo umekuja kama vile unataka kuniharibia mimi. Hebu nyamazeni kwanza. Hebu nyamazeni. Nyamazeni. Naomba unijibu wewe. Simu imefikaje kwako? Mimi sina cha kukwambia. Huyu ndo anachokuwa kukwambia. Mimi siwezi kuomba chochote. Yeye ndo kanipatia simu yake nimwandikie namba zangu. Mimi nifanye nini? Simu imekutwa na mimi au simu imekutwa na wewe? Kwa hiyo simu imejileta kwangu mwenyewe, si ndio? Mwenyewe ndo anashangaa simu imefikaje simu yangu mimi imefikaje kwako? Kwa hiyo nyie nanichukulia mimi pumbavu wenyewe. Maana naona mnabishana wenyewe. Mimi nimetaka majibu. Simu imefikaje kwako? Unatakiwa uniambie simu imefikaje kwako. Basi. Mimi hata sitaki marumbano na wewe wala na huyu. Mimi nataka simu imefikaje kwako. Basi imetembea na miguu ikaje kanifuata mimi. Simuona? Huyu ana matatizo kwa sababu huyu kama sio mchawi huyu. Sijui. Hebu antusa. Ndio maana nakwambia kuna marafiki wengine atakao angalie. Yaani kuna jizoreazorea marafiki, kuna jizoreazorea. Huyu. Yaani huyu ndio akumuuliza simu yangu imefikaje kwake. Nyinyi mnataka mnichanganye nini? Kumbe nyinyi mtakuwa mnajuana. Wewe naona kabisa umeniita hapa ili uje unitongozeshe kwa mabwana zako, si ndio? Nikutongozeshe? Yaani mimi nikutongozeshe kwa mpenzi wangu. Ndio naona kinachoendelea hapa. Sasa nikwambie kitu kimoja. Sitaki tena mje mniite. Yaani sitaki. Na hii namba hapa imefuataje? Na hii namba hapa imefuataje? Namba nani? Ya Ntusa imefuata nini hapa? Ndio natakiwa mimi nijiulize mimi na wewe kwamba ujiulize vipi bwana, simu ilikuwa na wewe afu unaniambia ujiulize. Kwa nini umemwacha aondoke Chris Rice na katele kesi tufanyie vitu vya ajabu huyo? Mimi ni rafiki yangu. Vipi? Niko na kuna nini tu hapa ili rafiki yangu ajue kama na simuamini yeye. Ila namuamini rafiki yangu kuliko hata wewe. Nisikilize. Naomba umeamua kunimlete rafiki yangu yule. Kwa kila mwanamke ambaye utaona ni rafiki yangu au kila mwanamke atakayepita wewe unamtaka, si ndio? Mimi. Ndio. Kwa sababu wewe haiwezekani rafiki yangu dakika mbili tu mimi kwenda uani. Yaani hizo dakika umezitumia vizuri mimi wangu. Yaani umezitumia ni vizuri. Yaani fast ushatoa namba na simu haijarudishwa. Yaani kama kumbuka. Mungu tu kaniambia Mungu omba na ni simu upige. Bebe, naomba mimi unisamehe bure kwa sababu sivyo kumbuka tumefikia hatua za mwisho zile za kufunga ndoa. Umeelewa? Tunatarajia kufunga ndoa. Na maandalizi mengi yashakamilika. Sasa tukianzisha kuingiza vikwazo vya ile ni pepo hii. Haya ni mashetani haya. Umeelewa? Na nisi kuna kapepo fulani hapa kama kanapita mbele yetu ili katuharibie mimi na wewe. Kemea bibi wangu, kemea, tusifanye tusifikie huko. Basi. Sasa mimi hapa sitaki kuwapa watu faida. Utanikuta nyumbani kwetu. Mimi nilikuwa nimepanga kabisa twende kwako. Lakini utanikuta nyumbani kwetu ili unipe maelezo yote kama maelezo. Naomba usiongee. Tena achana na mimi. Sikia na kuwa. Hebu niachie bana. Usisahau kuangalia chaneli yetu ya Malima DTV. Pia usisahau kulike, kucomment, kushare. Pia usiache kusubscribe. Wacha leo hiyo mama yusasu. Utakutana na vitu vizuri sana, utapata elimu, utapata kucheka. Yaani kwa kweli kuna vitu vizuri.